mamá, acorda, dami. Naomba kwanza unipe usuto wa ndugu yangu, ushanisalimia nishasikia nipe usuto. Aviende kae dada. Wasi nilikuwa nikuambia. Ule mama hajaki kuvala, eh? Hajaki kuvala hata kidogo. Nakwambia kila siku anambia, "Oh, afanya, oh, afanya." Uliniona sasa wewe? Kufete mtu uende unavala vile. Usiti. Mommy, Daddy did this, didn't he? No. You know it, don't you? But you're just hiding it from us. Look at what he does. He beats you. He doesn't like to give you money to send all the way to Grandma. He even smashed your phone. Look at what he's become. We used to be such a good, proud family back in Africa. Now look at what he is. Look at what he's become. He's like a monster. And you're okay with it, hiding it from your own children. Mommy, I can't believe this. There's something wrong. I think we should call the police. No. He's got mental problems. Sikiliza sikia nikwambia. Huyo ni baba yenu. Atabakia kila siku kwa baba yenu atabadilika. Nasikia. Usiongee tena mtoto wangu. Nasikia hivyo. Oh, usilie.